Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tumefika wakati wa neno na ninajua kwamba kila mmoja atabarikiwa. Tumepata mafundisho kutoka asubuhi, hii ndio ya mwisho, na nimesimama kwa sababu nashukuru Mungu kwa ajili ya uzima ambao amekupea pamoja nami kumaliza mwaka salama. Kwa sababu leo ni siku ya Jumapili ambao tunafunga mwaka, hatutakuja Jumapili nyingine ya mwaka wa 2025. Tutakuja ile Jumapili ya mwaka mwingine, si ndio? Kwa hivyo hii mwaka, siku ya leo ni ya shukrani, ya kuambia tu Mungu asante kutulinda, asante kutupigania vita, hata hii kuwa siku ya mambo mengi. Haleluya. Basi tufungua kitabu cha Zaburi, Zaburi 41. Alafu tufungua kitabu cha Joshua. Fungua kitabu cha Zaburi 41 na tutaanza kusoma mstari wa kwanza taratibu. Sisi ni watu wa utaratibu, watu ambao tunajielewa, kwa hiyo tutasoma polepole tukienda. Biblia inasema ya kwamba heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Biblia inasema kwamba vile tuko hivi, tulikuwa hapa tarehe 25 tukafundishana kuhusu kuangalia jirani yako na rafiki yako ambaye ni mnyonge katika hali fulani. Kama hiyo hali ambayo ako ndani na unyonge unaweza kumuinua, tuliwajana kwamba tunaenda kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anasema eli mwenye anakumbuka mnyonge ambaye hajiwezi. Wote hatuwezi kutoshana. Mungu alituumba tofauti tofauti kwa sababu alitaka tusaidiane. Na wewe kama umeinua mnyonge, Mungu naye atakuinua kwa sababu anatuahidi namna hiyo. Waje tuendelee. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakayao adui zake. Wanasema kwamba wakati unaona mtu ako na shida na unamsaidia kumtoa kwa hiyo shida, wewe Mungu atakusaidia pia kwa maisha yako. Lakini kama unajua kuna mtu ambaye ako na adui anamuwinda katika hali fulani, usije ukawa wa kusaidia yule adui wa kuangamiza fulani ama kumharibia maisha yake. Uachane na hiyo, ndio utakuwa Mkristo ambao unapendeza Mungu. Kwa sababu kuna watu akiona mtu anapigana na mwingine, na yeye anaenda anaweka moto kabisa, anaongeza hata ile maneno ambayo kuna ili hao watu wakosane zaidi. Biblia inasema hiyo sio vizuri. Tuendelee. Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake umembandikia. Wanasema kwamba kama umekuja hapa na umekuja ukiwa mdhaifu, yani wewe ni mgonjwa, wanasema Bwana atakusaidia na atakuondolea ile ugonjwa ambayo imekuwa inakutesa. Bora tu umejikaza mpaka ukafika hapa. Kuwa na imani ya kwamba utatoka hapa umepona, na uambie magonjwa, ninakuweka hapa kwa msalaba wa Yesu. Na ukienda nyumbani usikubali tena kurudi kulala. Endelea kukataa malazi ya shetani. Kwa sababu Mungu anasema atakusaidia. Nami nalisema, Bwana unifadhili, uniponye roho yangu, maana nimekutenda dhambi. Adui zangu unanitaja kwa maneno mabaya. Wanasema kwamba mwaka mzima umekutana na mambo ya ajabu. Hata mwingine amesema hapa ushuhuda, watu walimuingilia na wakumgusa. Unaona hiyo ni maajabu. Bwana asifiwe sana. Watu kuingia wachukue vitu na wanakuacha mzima, hiyo ni maajabu. Sasa Biblia inasema kwamba Mungu wetu hakuna siku ambao atakuacha kama umemtegemea. Wakati umemtegemea na yeye anakutambua, kila wakati amemulika macho yake kwako. Mahali popote uliko Mungu anakutazama. Hakuna siku atakuacha adui wako wakushinde na nguvu. Wakati wanainuka, yeye atachukua nafasi kwa niaba yako ili aweze kupigana na maadui wako. Tuendelee. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Atakufa lini jina lake likapotea? Na mmoja wao akija kunitazama asema uongo. Bwana asifiwe sana. Maadui wanakupangia vile utakufa, vile hutafaulu, vile hutasomesha, vile hutajenga, vile hutasonga. Wanasema huyu atakufa siku gani? Lakini Mungu atakupea nafasi yako na miaka yako ambayo alikupangia. Utaishi hiyo miaka yote na itaisha. Usikubali kushindwa. Wakati unaona adui ananena kwako mambo ya uongo, yeye anakutakia umaarufu. Haleluya. Watu wakiongea watu
wanne wanaongea kukuhusu, na wewe unasikia wewe ni mtu wa maana sana. Hata watu wanatembea wanaongea kwa wewe ni wa maana zaidi. Haleluya. Sasa adui wa Daudi walikuwa wanamwekea maneno ya uongo, hata yenye ajui, lakini wanatunga tu na wanaanza kuongea. Hata wewe unajua umefika hadi kama hiyo, umekutana na maneno kama haya, lakini chukua imani, useme leo ni Jumapili ya mwisho, naenda mwaka mpya. Hiyo mwaka mpya hawa maadui ambao wanasema kwangu maneno ya uongo, Mungu unipiganie. Mungu atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Adui anaanza kuongea maneno, hata ukiangalia unacheka tu. Hata mwingine alisema ndio kwa nataka kuuza hiyo kanisa hapo. Yaani adui anaweza tafuta neno lolote tu na anaongea. Adui anaanga ati anajani, ataongea lolote tu ambalo limekuja kwa ulimi wake, ili aone atapata watu wangapi wa kumuunga mkono kukuhusu. Akipata watu 5 wataendelea kukuongelea vibaya. Akipata watu wamekataa na anaipika, na wewe unaendelea. Wote wanaonichukia wananong'ona, wananiwazia mabaya. Neno la kisirani limemgandama, na iwapo amelala hata simama tena. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba watu ambao walikuwa wanamtakia mabaya walikuwa wanalalama, yani wanamlala kila wakati, wanamlaumu. Hata afanye kitu kizuri wanamlaumu, hata hajafanya wanamlaumu. Yani kazi yao kumlaumu ili apatikane ya kwamba hakuna kitu anafanya. Haleluya. Sasa hata mwaka mzima kusimama kwa watu unahubiri si mchezo. Bwana asifiwe. Kuna wale ambao walikuwa na lawama, kuna wale ambao walikuwa wanafurahishwa, kuna wale ambao walikuwa wataki kuona. Yote inafaa kama wewe ni Mkristo ukue imara na uchukue hiyo mambo yote kuwa rahisi. Ukichukua hii ni msito itakulemea. Na ikikulemea alikuwa anasema atakufa lini. Haleluya. Tuendelee. Msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake. Wanasema kwamba hata kama umelea mtoto wa mtu hata kupenda, atafika mahali amebarikiwa atakukataa. Hiyo isikusumbue. Kama umesaidia jirani, umesaidia mtu hapa kanisani na akafaulu na anakuongelea vibaya, hiyo isikusumbue. Maana hata Daudi anasema alisaidia mtu, lakini huyo mtu akaanza kumnena vibaya na kumtusi. Sasa hiyo kitu ilitoka kitambo. Hata sisi tunapoiona tuichukue kama ni kitu ya kawaida ambayo haitushindi, sisi ndio tutashinda. Endelea. Lakini wewe Bwana unifadhili, uniinue nipate kuwalipa. Kwa neno hili nimejua ya kuwa wapendezwa nami. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Daudi akasema kwamba Bwana nipe nguvu niweze kulipa maadui zangu. Maadui walisema sitajenga, nipe pesa nijenge ili niwalipe waone nimechenga. Maadui ambao walisema sitapona, nipatie uzima ili waone nikiwa mzima, niwalipe kwa kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulipa adui yako ni kuomba Mungu akutendee jambo ambao watu walifikiria kwamba hutaweza. Wakati unafaulu umelipa adui yako. Haleluya. Watu wanapenda kupima watu. Wacha nikwambie, wanaweza kupima mpaka wakuweka kwa level ambayo hata si yako. Lakini Mungu akupee nguvu uwalipe, yani akutendee mazuri. Tuendelee. Nami katika ukamilifu wangu umenitengemeza, umeniweka mbele za uso wako milele. Mungu anasema kwamba kama wewe umeokoka na unashika neno lake, atakutengeneza, atakulinda na atakuweka uwe hai milele. Hautakufa kwa sababu ya matamshi ya adui. Hautakufa kwa sababu ya hiyo majini yako. Hautakufa kwa sababu amekuroga. Hautakufa kwa sababu ya kukuchukia. Mungu anasema atakufanya utaishi. Na tukuzwe Bwana Mungu wa Israeli tangu milele hata milele. Amina, amina. Bwana asifiwe. Na tukuzwe Mungu aliye hai katika ndani yetu milele na milele. Amina. Sasa kama amesema milele na milele amina, unataka niongeze injili gani na huwa nakuhubiria kila siku? Ndugu simama. Simama tu na ndugu na uambie Mungu asante. Waje kutubu, ambia Mungu asante. Leo tukusema tu asante.